Na abaye kau kuna simu nengo kwa nye kendo. Niandawa kuna yaka nambenge ya simu. Very important. Osa nambe no 0729998263. Nambe suyu ni yo uamba ukuna. No, nika naweza hitha ni wadethe ya ngewa nesu ya ukwata leu. Undo ukwata leu wailete wa ukotethia. Na nambe no ni ya jamaa ukwetwa Fabian Mutinda. Ni namba ya Fabian Mutinda. Fabian Mutinda ni wako tethezi ya andu kubanda liu maka ketha liu quality wese hithi ya ni matethi kama eke maike osi oke anziani ni wene Fabian Mutinda ni wako tethezi ya 0729 998 263. Mwandikie message yulua maunduma mundani yulua kubanda siendu siyaku mundani nika nawezi ni wako ketha quality food. Na Fabian Mutinda ni mtaalamu wa miundani mena products sia kila mudemba kampuni inayoitwa Elephant Vat na nilizumitia itaelezea aimi kabisa. Na Felix ngutu tafadhali ya baada kuende ni basi yomo baada metaboni ya koleni ni basi yomo kwa Uganda na kuono kuhitaji mkulima amene mtaalamu wa miundani ta Fabian Mutinda mena product imweni miendie sana ikutuma matunda baya makileje kwewa ugethe ni ma strengthen wa ugethe ya mayesa ugethe ya mai pasuka pasuka waone embe ikilele kwewa zi pasuka unaona kana nana zi pasuka ikilele kwewa you engozi strengthen wa nesa na etunda hiyo yumaje quality wewe una muundani ni you I mean ona dukani ona sokoni ni you vi yakaete voa mzee na product hizi yetwa Ecomon. Niwona, yetuwa Ecomon. Na kuhu tafadhali, 0729998263 ni namba ya mtaalamu wa mundani, eta wa Fabian Mutinda kuma Elephant Vat.